Yaani bado ungali shule wewe? Ndio bwana. Shida iko wapi? Bwana, Matiang'i. Matiang'i alifanyaje? Matiang'i ananimaliza. Mambo gani? Niliingia kwa darasa. Kwanza kitu ya kwanza. Yes. Kwenye niliingia high school. Nikapenda niliingia shule. Kwa gate. Kwa gate. Fika kwa gate nikapata watoto ngapi? 47 kwa darasa. 47. Yes. Bwana ndo 47. Hadi 47. Nikakuwa namba 47 out of 47. Number what? Wakisema about time. Ndio. Pale pale, sasa yake nitoka yeye yule. Sema umeshinda basi. Ndio. Nikatoka pale, nikaingia katika shule nyingine. Ya watoto 20. 20. 20. Nikakuwa namba ngapi? Hapa 20. Number 20. From number 47 to number 20, si member. Hapo member bwana. From number 47 mpaka number 20. Na kwa hii shule ya kwanza walikuwa watoto 47. Ukakuwa namba 47. Juu ya 47. Alafu sasa baadaye ukaenda shule nyingine. Ukapata watoto 20 kwa darasa. Na ukakuwa namba 20 juu ya watoto 20. Ukweli umeimprove. Yeye ni improvement. Sasa hiyo tu ndio nimekuwa nayo kwa madia. Hiyo tu, hiyo tu. Na jungusa hapo sana. Yes. Na unanikumbuka? Kukumbuki. Na vitu tulisomaga na wewe ni hiyo shule ya kale. Oh, elu ya kazi. Elu ya kazi. Ya kazi. Yes. Nakumbuka. Nilikuwa na kaa tuko kona huko. Lakini ulikuwa unanikopia pia zapo. Unakumbuka hilo chini? Nenye wali ni copy. Oyo jina, oyo jina ni copy spellings. Copy spellings. Oh, copy jina ni copy spellings. No, no, naje hii mwaka. Mwaka. Matiang'i na mkatafa. Mkatafa Matiang'i. Hai maneno ya Matiang'i. Unapita kama yote. Pita kama yote. Mathematics? Mathematics. That's a jui. That's a jui.